due diligence. Sasa hapa serikali nakiri kuwa uchunguzi wa kina haukufanywa, ila kamati ya majadiliano iliamini maelezo yaliyowasilishwa na mwakilishi wa kampuni ya Pratt & Whitney na kwamba kwa vigezo vilivyowekwa Richmond Development Company LLC iliwashinda wadhabuni wengine. Kamati inapenda kusisitiza kuwa masuala haya ya ujumla yalishaelezwa vizuri na kufungwa kwenye taarifa rasmi ya bunge, na kamati haiwezi kufungua tena mjadala mpya. Kwanza, hapakuwa na mwakilishi wa Pratt & Whitney kwenye majadiliano kama ambavyo kampuni hiyo ilivyothibitishia bunge kwa maandishi kuwa haikutuma mwakilishi. Pili, vigezo ambavyo Richmond Development Company LLC inadaiwa kushinda viliangaliwa nje ya sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake. Kwa hiyo kwa sababu haya yalishaelezwa mwanzoni, hayataendelezwa katika maelezo mtakayotoa kwa sababu tulishayafunga na si masuala ya mjadala kwa bunge tena. Mheshimiwa Spika, hatua za utekelezaji wa maazimio yaliyorodheshwa serikalini. Azimio namba moja na namba mbili. Maudhui ya maazimio haya namba moja na mbili yanafanana kwa sababu yalielekeza serikali kufanya mapitio upya ya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2004 kwa lengo ya kuiboresha na kuipa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA nguvu zaidi za udhibiti na uwezo wa kuchukua hatua pale sheria na kanuni zinapokiukwa, badala ya kutoa ushauri tu kama hivyo sasa. Vile vile maazimio hayo yalitaka PPRA isiwajibike Wizara ya Fedha, ambayo nayo ni taasisi ya ununuzi, procuring entity, badala yake iwe chombo huru. Utekelezaji wa serikali imekamilisha mchakato wa mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma sura 410 na mswada husika utawasilishwa bungeni katika mkutano wa mwezi Aprili 2010 kulingana na ratiba ya vikao vya bunge. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Spika, kamati imeridhika na hatua iliyofikiwa katika kutekeleza azimio hili na inaushauri serikali kuendelea kulishughulikia swala hili na kuwasilisha taarifa kwenye kamati ya kudumu ya bunge ya fedha na uchumi. Mheshimiwa Spika, mantiki ya hii ni kwamba sasa bunge halitakuwa na haja ya kuletewa taarifa rasmi tena, isipokuwa haya ambayo yanaendelea yapelekwe kwenye kamati za bunge, na kwenye hili tumesema kamati ya kudumu ya bunge ya fedha na uchumi. Azimio namba 5. Mkataba kati ya TANESCO na Richmond Development Company LLC uliorithiwa na Doans Holdings SA na ile kati ya TANESCO na IPTL, Songas, Agreco, Armstrong, Power Rentals ipitiwe upya mapema iwezekanavyo kama ambavyo mikataba ya madini ilivyopitiwa upya na serikali. Bila kufanya hivyo, mzigo mkubwa wa gharama za umeme utawaelemea wananchi na kushindwa kufikia azima ya serikali ya maisha bora kwa kila Mtanzania. Utekelezaji wa serikali. Awali serikali ilifahamisha bunge kuwa mwaka 2005 kulifanyika marekebisho katika mikataba ya mradi wa Songosongo kwa lengo la kuweka kipengele cha kuruhusu serikali na TANESCO